Habari ya usiku huu, mpenzi mtazamaji, utabiri wa hali ya hewa unaletwa kwenu na Mitabu Kuedilima. Karibu tuangalie hali ya anga letu la Tanzania. Linaonyesha viashiria vya kuwepo kwa mvua katika upande wa magharibi mwa nchi yetu pamoja na ziwa Victoria. Kwa usiku wa leo, tunatarajia eneo lote linalozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo pekee, lakini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, lakini sehemu kubwa ya Tanzania iliyosalia itakuwa ni kavu kwa usiku wa leo. Lakini kwa siku ya kesho, maeneo yote yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu kutaendelea kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Eneo la pwani ya kaskazini isipokuwa kusini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia ya nchi yetu, kama yanavyoonekana katika hii ramani yetu, yatakuwa na vipindi virefu vya jua. Asante kwa kunisikiliza na usiku mwema.